Of course, karibu tena kwenye Moticlif Media na hapa ndo na kusukuzia exclusive interviews na some of the artists na pia upcoming. Na leo nimebahatika ni kwa moja hapo studio na nimepata kijana na record. Anye, kaona sio kesi tupige nayo story, tumsikie ni aje na right here. Acha tumsikie ni aje. Wapo mzito. Mzima eh? Ni mzima sana kaka. Tupe jina wasio kujua pia wakujue. Kwa jina naitwa Betineko Mbibi. Mimi nimetoka upande wa Ukambani, Machakos. But pale YouTube wananitambua kama Betineko Mjama. Mjama ndio jina yangu ya usanii. So ukiingia pale YouTube unaangalia Betineko Mjama. Kama utaona jina Mjama, usiingie kwa hiyo nini, kwa hiyo link. Link yangu ni ya Betineko Mjama. Of course na Abed, hii ni side hustle muziki ama umeivamia full force? Hii umeivamia full force. Ya nataka ni it like any other artist there outside. Nataka kuwa more than everyone. Na of course ni umekupata studio, is it your first time kukuja kurecord kwenye studio ama umekuwa kwa kwenye studio? Okay, this is my first time. Hata ukiingia kwa YouTube utapata ngoma yote. Lakini saa hii nawahakikishia ngoma iko karibu kutoka. Ngoma moto sana. So muingoje kwa mnangamu. Sitawa disappoint watu wangu. Na mbona ukachagua hii studio? Nimechagua hii studio juu kwanza the producer himself is a loyal person. Yeye ni mtu understanding, anaelewa kila kitu. So ukizungumza naye kwa unyenyekevu anakufanyia kazi na posta hili. Amefanyia watu kadhaa and that's why nimeamua nikuje kumsupport kwa hii kazi yake na yani support kwa kazi yangu. Alafu of course muona jitolea ngoma ama unaandikiwa ngoma? Ngoma ni mimi mwenyewe najiandikia, siandikiwi na mtu yeyote. Nakaa chini nafikiria na waza nini nitaweza kuandika na come up with a edited in the story. Yeah. Of course tukipiga story behind the studio umeniambia mdundo wako mpya ni gospel. Yeah. Why gospel? Nilichagua gospel juu actually gospel nayo mimi ni mtu wa kumtumikia Mungu. So nikaamua sasa acha nikufe na huyo Mungu wangu. Sasa ni surprise pia na ngoma. Yeah, juu watu wengi walikuwa nadhani I can't making music, but nowadays I want to show them that I am capable of music. Na of course ni maartist wa gani unaocheki huko nje unasema one day nikifika Moji shortbaba naangalia mtu kama Mr. Seed na wengine wengi. Hapa Kenya, hapa Kenya swa Mr. Seed naangalia huyo nani huyo Moji shortbaba. Yeah, hao watu ndo wana nimeamua sadi kuwe more than them. Of course na tumeona pia maartist wengi wakianza na gospel wana switch to secular. Ushai mind hiyo kitu? Mimi sijai mind kuingia kwa secular. Saa hii nimeamua nikufe na Mungu. Nimeamua nimtumikie Mungu kwa ila na uvumba. Yeah. Bro, all the best na saa hii nakupatia chance wengine na mafans wako wenye wanangoja huu mdundo. Mafans wangu kwanza nawapenda sana, najua nyinyi ni watu wa nguvu. Kwanza tukiingia pale TikTok nimepata people there wananikubali sana. Yeah. So goma mtarajie kwa hamu na ngamu. Na nimwambia ni surprise. So wewe kama hujaweza kunisubscribe manzi, ingia pale YouTube ni subscribe na nitaweza kushukuru sana. Yeah. Anything tukimalizia sija kuuliza na ungependa pia kushare na watu? Kama uko na talent pale nyumbani, usi feel anything, ingia kwa mitandao uweze kujituma katika talanta zenu. Talanta muhimu, siku hizi talanta ndio inalipa, ndio kila kitu. Hata achana na masomo sana, talanta muhimu. Pia watakupata watu kwenye mitandao ya kijamii? TikTok watanipata kama mkali wa 68, YouTube kama vile nimesema, Abednego Mjama. Facebook mtanipata kama mkali wa pia, na Instagram mtanipata kama Abednego Mbibi. Of course nimekuwa nikipiga story na Abednego, ako kwenye studio, alikuwa na record mdundo wake wa kwanza. Pia ngome kitoka, nitandondosha link kwenye YouTube channel. Subscribe kama bado, and another exclusive inakuja. I'm out.